Nyinyi Wakamba saa hii Kenya yote, nyinyi ndio inaangalia. Na tunajua mwenye atakomboa inji hii ni Stephen Kalonzo Musyoka. Mumeona tulienda tukapiga kura, wengine tukaambiwa chini chuu kwenda wapi katikati, lakini watu wameumia Kenya hii. Kwa hivyo nyinyi wote kama Wakamba, mheshimiwa mule, my friends, sasa wachilia Kalonzo atoke Ukambani. Wacha kuja Nyamira, wacha aende Central, kila mahali ndiye akomboe inchi hii. Nilisikia rafiki yangu mmoja juzi, a leader of majority in the house, Ichungwa, akisema unajua, niachie Kalonzo, nitamshinda. Mimi na Ichungwa, we were elected on the same day in 2013. Mimi namwambia kitu ya kwanza, wacha atoke hiyo ubunge, atafute governor shibu kiambu, tuone kama ataipata. Thank you and may God bless you. Asante sana mheshimiwa Momanyi. Wabunge ningewaomba mkuje nyinyi wote.